dala wala ngujota problema rumwe ntino ngutsokaza mbunda izo ndabo nawe mahakama wajaza hata waja wachishilia karanwe njezi wandongoba sicho hamba izo reshia nizo raona wanuga hando nguo komdu ya wana sicho hamba izo nungo zangahoni wende mtu anza mwelewe shangongo za chaharuma biwa tazenda ta mahakama izo kazi nasiri ingewa kwanza zisirewa zijo baki aluwa toani rora zijo ahale richongwamba tuhumo shale wele tuhumo lilawa hukazi la iya ya hawe bakish esirkali wehonzo somanu hate mahakama jumlawa aungwa mto wao na unindie mahakama au kama nenda weleli salinja sumu haa ya wenu uyo na mwana aluwa toani kabula he mahakama sandi sonjo hara hukamu isho wala wa wahanani faiza korumu wala wala toolo shaha mashe tegash inwaji kaja shaba shaka sinatuhumo ya ukema na mshe wala jurnalisti wala faiza mutinzo kule titi hule kontro dhuwa maana unogo za alo watuani mengu shitaki mro director somadu au mroaji shanga bo haki ya ono kazi vunumi wangu shitaki gansi na tukumu ni mwanamshi haka ufunguloka ya halaheji somadu wa uzisiwa ama aula halaheji sinakisha hata mezimiraru apulata mezimiraru timisakishone Bamba ekamdo alahe jimbuka na mezimine simtoa Bamba rudi tipe dafu ni amuzise Bamba ukaya tisati rudi tinado huja baga mbomna ha? Kwa firi hohangu ya upuwa lekeza nyile ya won hazi uroke nongo usumke na hazimbini imana mshe uwe tena washikoni ula ramadani januka rumetarfa baruka kamrante za bibi sani ya bunu maadunga ne mwana mshete na ya rudoha zini mwajwe sababu ya mwoyo matuari umafama na wadaunga na wanu waziri umedi msedi ye nga wena problem umedi msedi ye ukaunu lizibaba abana dadada opposition mwele uka weshefu opposition usha wasuilize kwa mana ngozire goho ndwa nigoni kwezi mwena waziri umbeni msedie umbeni mseneze dhuwa manazao nizo zondwa ningoni umbeni msedo pozisho tine umbeni msaidie waziri na wanga binuizu wako pozisho waka uzamba uruduzi fanye shati nukene usiku chorunjilia vanu senye ndonai yewana kelekezano ukuwende waziri wae matangazo menge raisinde unome shawaka madhuwama na huo urenga zehazma fuwadi mhaji makamulaisi yeke shivai amri neda ula shaye usukutari geazma yeke mwahele ulaji uzirenga waka ikazirenge uwono madhuwama na uiji waka uzifanya umedi msaidie hemakatia zali hutowa mgomri umari mgomri uendo rengeli ingi urengele garilahe garina nafu ni kiwalu mgombri ya hara uregeli ingi lende li jusaposto uregele gari hindi azalaka raisa azalaka omari mgombri shahuru mothoma edaba lewe manora una walembela ezi watu simbushia waifaria manuka unuriliza mbaba ye abitaye wa mshitaki wena wa emu wa hei dara madama ni bolero ha ure ya wakomori mapisa alawo nze ncha ya abo kamtina takibula lewo yanu watu alinyendo na osu kwa kawrelaze pasasyo kwa kawrifanye pasasyo rengeze dhamana osoni mwa waziri jano karina ukazi za bandi ukaa ukazi wa banda dae tine joha uwale mumba la hanyu kanzao ukiwa urenda umedi msaidie waziri na sero ndoka karina uwa nafase mba mula yobakia
Ojo mera dioi nu aziru meni msende wallahi kardugu wa nafasi. Kaunu li si bobo kwa tama ne shampuma libru. Le gari la fuhe shampuma. Le ojo rengaze nze hazizo godemo. Urebo msharadani. Waziri msemi ya rwando kwa kardoba nafasi. Inti ya tusinawe. Razi ze makri ne ze ruladi. Ufanyezo wako hambo wakati wako opposition. Dawanu yeduna ya leo. Eno sukungo konekta rumaze neti. Eno sikuwa hasha na wajirola na nilihomanwaji. Wana wakumari mwele wao. Ukanima dhamana wa siasa. Nina nrambo. Umedi msaidie waziri. Rumia izo bababa wakauliza raisi sami fanya riwone goni dondori ya regula pyanga sani na alijai no goni dondo uko wende imamu goni dondo wanwazi watense ikele wari mduata haoto bakaja kana nawili ya vwama na watense wala wawa ato jamni kesansyo ya umru arenge bandi fulani ya jaru loopoza ya toolo ya umra kena mpango wa asubuhi haresi rikali yamba kwa joniha ya toolo leo huzi izo pia zeeshi raili wewe mweriju kina ukirukensi udwera na majagala yene usikuwa marongozo madhwama na wali watuali na mrongozo ya madhwama na watese sikatusa mrongozo renga sanso wa komori wajoka urenge sanso shale unga weneze dhwamana iketo nielu tense. Hata wewe mozambo ukaya garono hayo wakati nwaba odo nwaba chona na sasiche na wuhu wewe uzamba na ukaya uwanama maopoza lazima wende warongo we uzamba rume pasasyo unabera ngulo yabo ke madhwama na wenda madhani hawa opozisho na yabo parofanya misho wakati yeti lilubani minu rahaye jalawa ufanya misho we na Farisen Ibrahima nihise misho hiyo mlide tilo ata keja tilo mjofanya konferansi mrawa umata leonga we hawa urududa lila fahami udalili elbaki udalila mahamu sebe udalila rija wanafungu wazwende wangani jaye fundani wabenema doa mana waloyo ntikubali ntikubali na mimi zonjo hande yo politiki shani nini nini strategi wanwago mdaumuni ili mkufure shafahani kwa umeni msaidi wanu sema akri juma sema akri dinulo na yotafuni nga mjulo hao izo pia mzifanya makati ya zali si wana waleo kamna uruma mirakli rengaze dhwamana baze nrabu mandawe mara yao kwa waziri msaidie undungu wajwa ukema dhwamana siyasa nina nrabu kama nzao wanuano laumo watiti na odavuni nina nrago rangulo ya wole gazeta liwatoani wanashatu tsa wazingarwa we manufi ne madele izo pia wendo umirilu aluwatoani ngawe amama wahubo humedi msaidie heni mwana mshua hato mrumshua hato mwana hatu jwa malazo ale dufi ama nazo ane madele le kososo ni mwamye zingu mwojo liba le dufi ya wadu lizingarwa unye direktere mwaluwatoani ya tuhumlao ujoli wadufi wame limsediye ulivedele ze kufuru zifanyi wao watangazaji watense wacho sukuturongowa wacho jitamuka heno suku wacho motono hazino rejeziwa yemba mzama gari za minyo aminyiwa uendao henino ujo ziswa zezo amana uzimilikisha ubo hume limsaidiye rikuwa mawajana wakaulize guwa uguwa uje shampuma libro ujo leo ulekezi chakaja kwa njoka ya walela ani ule mwapo viti lete ti viti nifikiru kawa mrulo na wewe na falsafa izo wangao zinungane na zitenda nijoro jono wali waziri wa majakwe linjakwe litongwa mbo wa komori kanonga nafasi lazi maurekebeshe ikayayi raisi wa hedaula ngurezo wana shahadu mwanduasha hatu nwana hatu wamalizwe manufi wamalizwe anemabele hasiba mwineze haki za hazi za hao shawewe hupuwe vima mwumedi msaidi ya waziri lekosali kela raisi nikanja wangu kwa raisa joso osoni mwamineze muka ema nufaho wanduasha hatu yaka ulebelo wa mwapiro
ne nadele zaka usisho abonsi no lembelewa raisi wa he daula ngore kodome na hema lusayo ne mabele ya zingarwao shawe wapo medusendie wakumuruwa chokaya huhuishe na lufine mabele ya luatwani ya chisisho abonsi leo wangroma hao mwana leo ya zingarwata ya sisho abonsi ya rendo ambago nema zwamana ya wume ni msaidie hendo usiku mchangaza jawelele mkutu andezi jirwani watani hafandezi lotense oranudzima ngani wambio kwa chukubali hata ngarono haya uo chundo amana ahuo waziri wa mazamo uchobinu ni kwe waziri unojele mazamo ushero hafa watijojuha we waziri wa wenzao wafu wenzao cha waziri walo na moti ndawe bomeni msaidie nasaru ando uka kuna usiuha zetu zini kuna usiuha na mungo ni shilio gojo rumuzi shemo tasi shamo wazi talishela matraki wa mbaukaya zamiye mwa hesurete watue matraka uwa ushangaze wati ushangaze na wanremeo bomeni msaidie nde la radio aho waka urongo ajana waka umaruzezi asami wako marusezi ya kililu ya kende nanu omedi mseni ya mikironde nuiyo kuna usiuha kunonda zinzi kuna ukiru ke waziri wa mandrabo nonda mshahara haa waziri wa mandrabo ufu mshahara wa mandrabo wa ufu ze makri maka uzifanya nondo para umazezi karjamba nafasi lano wazi bairadio wazi kuna usiuha za chuzinu lazima rihuishe malufine mabela huwa natu nwanwa shahatu nwanwa shahatu lazima wanasha lwa mastajere nwanwa hazi watenze watimarusiwa watola muhazini hasiba kunde hazi wa asomanzo werumie hasiba kundo mchitamko wa hizi hakiza hao kariti Rwanda kasaruma demokrasi na mungu ajala urumuwe na jauhari nime mwarere demokrasinu lewe demokrasi titu zingara mabele na malufi demokrasi tiloka ya shefuni balea wato jasu spandewa shefuni tila shoko shorumia ya tolwa shefuni tula garuwa pashia ya tolwa shefuni tikuanza waziri fulani tiku huka leo harimu wabo waziri ende sanai ya tolwa haziri maramba zelogo zilaka zijameli te wazira zifanye kajaka ne kompetansi ya usifanya ya hodahi ya hodahi ma diktatoru umedi msaidiye waziri wa zabari zandani embamuda ya utakia ikaunga rituhumu kango jojuzuluzo dhuwa mana ukango endo kandida e kazi rewa baga siwara msijofanya kuteta mrege raisikini lwa mumru pade mfakwezo kanyu wa numazo ya makritini shahume ni msaidiye mshahara wa mbanabo ngofao kawaziri wa mbako hivi ngoi hume ni msaidiye waziri wa zabari zandani wakati wali swalihi zese shiri nane harumwe mbabafu wewe hukahunganya bandi wakatahe ze diski haukai haziandani hawa unganya bandi hufanya hazarumwe radio ya ufakuzi umedi msaidie waziri ngojue tafsiri ya matangazo ya wole wo kuna uja ngojere matangazo ikele we matangazo ya jereyo nga yoto zingara malufi na mabeli na uto wazi haki za huo watangazaji eti fudele bali joni mama ulo shala thima tino nga wajo mchiri mbadili ho ya ufo amana nitoni kwa vamana ya ile ukai inuti ilo na uraia ilio na wanadamu risubuti ze mikrozinu rihalalishentinu ikesawa nezeti zilo na honze zahonze rabandrabo hata kartina mwenje rabandrabo hata kartina maji rabandrabo hata kawatu nono rabandrabo hata kawatu msomo rabandrabo hata nukwa tuliwa rabandrabo hata shomaji jaya rabandrabo hata emabare ya puha hauka rizwezo andrabo
hanafunga unu warulende wa hule ndrako honze Faransa wazibale wache wazitoma valizini warudi warame ndrako za nyumeni riwavoti karakubani humani msaidie halalishema lufi ya komori halalishema tele ya komori ya sisi swabo zi halalisha ze hakiza kibina adamu zilo trense zilo arilwao na luatwani magazeti ne televizyone na tuwa deula iti humani diktator na ngomboika awoyo afangushiwa zije harumanzi ya zazina ngembo arengo hazini hau ya toishef humani msaidie humia wovwa maane kawo ujua huruma jana uhumie leo utije bayo urisafwa maana ya baba tiwa rungoza wa haraya susi kitu wakatiri jono wasiche tenata tense tenata luatwa ni tiwambi ya senogombi zijiro hivu ya mga uwanda wano ngore nga saksho yeo meni msaidie wazire hewe yetinu huiru mishihakadozi njiri kumedi msenengo minole picha la hezi haziwazifanya pia hasibabu ne malufi ne mabele ya komori ya sisoo wonsali watuani zito humdoao kukashuhu na weona na huishia si watangazaji ngari huambi yawe na usiku wa ripara ngorongo uka wana waziri wende umilikisho tense wende umilikisho aluatuani Ese tuabia zijiro yungo zono janga mziwono atani wambiyo Zuka zamba Vahana ya urenga satsyo Sheika dofari ya mbulontini mahe Ujua ukangu minyo Ewa ziri humede Kuna usi uha Muwepi rizwe mbamuda ya ukakia Yiri, yiri bake magodani Sharu wambiyo ukaya Karina uwa nafasi Haukaze empoza hachundezu livao Ya uti mapesa mwanu zanya mlivaoni Hekilo mchole nyulao yonyo ndivo msharaho Ya msharaho halalishema dufia zingarwaone mabele Ya heze toma za hatu Usi halalishe zitisiswa honzi Halalisha ze tomaya zino tense Ze hakiza kibina adamu no mjitamko wa kibina adamu Wanikwaze hakiza hao watolo warejezo kawa tolobure urongoze fundali umami okaya vana raha hejarecheswa yao haka mbanzi hadoso mama shahiri na doko mori raisi sabi loheya fundali ya vizwa mwimu hata ukakwa zanyo loya hema shahiri ya kawyehezi za raisi azali na amada mani bolero na weko humeni msaidie anafu fundali ikawe na ulo leo usansono wana wakomori leo nula wae wae kariti lathi ranza ulongoze fundani yafanya mwa imani yanekeze yetense neratio ya toifa irejele jirma ya kanio hukaya wakati ya raisi Ahmed Abdalla Muhammad Sambi Heratio kweli Itono heza Ahmed Abdalla Muhammad Sami Shari tono na lombo za komori Shari mwati uwera diyo Hahelela nwa zingaro mbe Ha? Wanwa helela na filmu ya wante Na utamadu ni wa wante Ezi jiro komori Wanwake kwazi wanti nwa lombo Zitu nwa lombo ndani Fundali Randa waziri msaidie rongo za fundali mbanzi shanteri wa mashairi waezi ya tafadwa ya rejeze ya ukanga saruma ulemengu wa internet ulemengu mwendao usane urejeze amedali amiri hemadwama na walu watwani na saniyabunu na warumishi na faiza nwa ni mrikawo ratese reradio toifa realu watuan humedi msaidire uwarecheze ze funkso za hao utoka watola nja zituwa za kibinadamu zetuwa za uziruarilwa nwa atalwa ufia hemisa waheza aji kwa salisuwa niyao na leo
Kileteru aluata miyajifaru ka Linga zeti la daula Loka hichango ngoo itsoni zoe daula ya nzao Na wume ni msaidi ukawo rumuwe na jauhari Nile marere demokrasi Yavada demokrasi wume ni msaidi waziri Jauharaja na demokrasi ya uzingara madufi Ya uhamara madele Shauti jitamko wa unafasi ya wa urongowa Na ujitamko wa hanzia Nitidama demokrasi unumasiwani Unjitamko ya urongo Na ujitamko wa hanzia Na ujitamko hizi haki za kibinadamu Shenja jokale o demokrasi Uzingara dufi na mabele Aa Demokrasi hau meni msegie Wajani wakataja uharava hau loya Hunda waruwa numra dayo Eho mene Demokrasi tidufi na dele Demokrasi ujitamko Wa hanzia na wanda Na uwa somo wajua rumesho wa soma Hende umedi msaidie Unikuwa nuwawe nafasi ujitamka Ya wanziha Na ujitamko wa handa Na usoma Bahisi la tusomewe hazi Rijwe mbaba nulakaya Rende la tandale hulita imbabi zimwaji Shara mbule uo mkatimizo wa soma Wanupia rikawshia tese na radio taifa Rikawshia le gazeta luwala luka Le gazeta luoto luka lirendeha Laezi Lewenda ula kuhakikisho ka He radio le gazeta luatoan Kabati mwazi wa hayo Rijo wana umura mule urazisho mahkama Ezi tendo hizo ne waziri Umilikisho Ne matangazo Ne madirekteri Wa hezembawa za matangazo hizo Heza la wanaleo arme mahkama Komoro Hume ni msaidiye wa mkutsuneziwa Tolekeza Tolekeza Zinu wanga jane mikironde nuhu yonga mtsurunini wa mbezo wa kwangu wano Hume ni msaidiye Kuno jodo liwa mshana wa mbanrabo Na mshahara wa mafaria wa maadila kama alifaria Hene zito jawa mtsofari yotilwa Halafu wanwake kwa wono Satsuka uwa uzirenga shamu ambo Kapita hawaziri wa mambo Harumai zoende mkalima na he sirkali Shawoso ni mwamyezi mungu nga mkalima na he madufi na mabele ya zingaro hao Weshele Wanweti mkalima ni wa madufi na mabele ya zingaro hao We mkalima ni wadeze fikra za he yezi enda ono nendo nai Wambu wa komorezi jirio Urumewo dhuwa maana hezi hazuloni zo Hewe Yehumedi msaidie Kabula hunduni ya nuzwe vandrabu mambu wa komori mambu wa jososwe mamye zingu Kwezi Wanule uwa ambazinu Rizinga wa sonzi Si watangazaji Kada watangazaji Wahafili ha nezenawili Wahafili ha Na majimbo warume komori Sisi ya nivahalu wa jotushi wa mtangazaji La dhima rimeriwane Rihabili Rivone sokaya Sinderilone pufariane La dhima rimaruse Karno pula kui Karno kudani zake za kitangazaji Ziruarive na mnai Chawe ya kaya militeri Kahaka militeri inge zingaru hawe Kwa kudani Ya mahakama wawo wawo watofanya maandamano Kwa cha kudani Wanazioni watu Dai Hela pita nileungwa warume grave Watu si watangazaji na ndu zingara Ukanga sinapufarika o Winji kamtimizo Leo utangazaji uzingarwa lekufine lebele Kalanzwa lipula La dhima rime Rejeze madufi Lema bela huwa utangazaji Kano siswa huwa ntine mamuduri jimla Watukumbwa uka Wanza warene Wanwaza hao Kivu Kwezi humedi msebie Lenuno shairi na kahuni kemasu ya leo Ikahono kati rongo anai Narijoso amilihana Haukaka vati namna utojwa mbile zajir Haukaisho de shari hansivan Rijuzo wa komor Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakati Na huo sinemdwa jokansia ni hapa ukaya Watangazaji watuolwa hazi Zoko elite nse Na utambia Tujiviwa Nwamia nwamia Matu kiri majelewa shabani nini Abanata wewe nyundo mewaiku Kwa mdia lesbi uzitoa uzi nupia Ni unu mewaigo, usujenda wafanya jawa Ma mwanjono jibiza shandu wano harumwezi Hababana mwotoka wanjezu wa mbahiru wano mshalu Kuna indezu wa mbahiru, kufanya haza hako Wakumoru wa jwezi jiriyo
henan nu a cumpărat waji te teleza, anu aru atual, waji nu a dat bani la zama, sa pa, iubiti arende, arende ramba, ucai anu gama shalia, shende sa porta gazaj, gama shalia, chirimi kauzi haki sisi, wana damu kama, etim, ya kamil, ya lazimu za shalia hizo, ziste hilwa, anuwa umwendesho, wa hema gazeti ya daula, na upuvali, waondwa lazimu wakena, lefungule jinji, shangabo opposition ni lazimu wakumoro wadoishia harumadeba, wadoishia harumadutekeleza, yungi lazimu zifalishia namna imu. Na nimi nga mpaminu kaina namna yada iswahe daula denzamu. Shabane madirektere wao, wotu wajifunga, panuwa yamba wao, iswahe yamba wotu sansuri. Mfiki, wahe yamba yamba wotu sansuri. Oh, mwazimu fikiri kaba la ringa njibi wawo haina wakati kazo ndo kutodo jiona siche shabakata kutaa siche amwezi inu amwezi ya madonu hambi ya kasika tsaani nizo kwa nombao mguzi la kibeshehe kasi haja mjuo na huo mpangu waluka tense wa mbao wa mutasi matinali wa gunma muka mwema kabisa kabisa kwa nishi ya imara ya biya wa wanza wa walema ukopea bari kiswana ukopai kwa wangali hau kwa kama ima kata haja tolo yu katu na wasoma walue ya wakatu wa ishi ya uke wafanyazi hazi donku katsirati nga zambawa hena wakati nga rumbawa mkikinga juba dili kungwa jenda ishile bambini na mna jile wa sansuye za katsirati yule liza kwa li nga zambawa na kakwende la mzama upande wa mshirikiano wa kinaji je materiali ndizo yabo ngazurumisha chama banungo skitiho watso